kenya hii ni simulie nani dunia hii yote humu kiganjani uhuru huu usio na kifani maneno haya umbiki kinywani. Zantel, part of Etisalat. Mabibi na mabwana, kaini tayari kungurumisha kipindi chetu cha leo. Pigani makofi, si mwingine on stage, Menina Atik. Moyo umekuwa chakarani kwa mtu fulani. Kumwambia tu nimebaki tabani. Heri ya upendo mwagani kuliko kizani. Hisia zangu zimebaki dimbani. Everything I do sana mnaangalia Epic Bongo Stars cha 2013. Welcome, enjoy the show. Habari, mimi ni Caesar Daniel, I'm your host, na leo niko peke yangu. Vanessa tukutana naye wiki ijayo, nikiwa nimependeza tokea Brillante My Fair Plaza. Hii ni Epic Bongo Stars cha mwaka 2013, tukiwa tunatafuta mwimbaji mwenye uwezo wa kuimba na kusisimua, ikiwa ni shilingi milioni 50 ya kitanzania na mkataba mnono wa kurekodi studio. Wiki iliyopita ilikuwa ni washiriki 20, lakini majaji na wanavitivo waliochuja na kubakia na washiriki 15, na wiki hii tutawachuja mpaka kufikia washiriki 10, lakini kuna washiriki watakaoingia kupitia wildcard. Wildcard ni wale washiriki walioshinda kupitia ujumbe mfupi wa sauti kupitia mtandao wa Zantel. Tupo Mama Africa Event 10. Kabla tujaenda kuangalia vipaji vya leo, ni kuambie wiki iliyopita kuna washiriki 6 ambao waliingia kwenye danger zone. Hawa ni wale waliopata maxi chache kutoka kwa majaji na wanakitivo. Danger zone maana yake ni washiriki ambao wiki hii watakuwa kwenye hatari ya kurudi nyumbani. Na hawa ni Catherine Ntanga, Fatma Omar, Joseph Kula, Kenneth Gideon, Furaha Mkwama, Fast Godfrey, pamoja na Joseba Mateka. Mabibi na mabwana, tafadhalini tuwakaribishe majaji wetu wapendwa. Salama Jabir. Salama nona leo kanuna. Master J. Na Chief Judge Madam Rita. Umependeza sana Madam leo. Umevaa kutoka wapi? Hivi e-collection.
Meza pembeni kuna wana kitivo ambako tuliona wiki iliyopita, lakini wiki hii yupo Rich Mavoko. Yupo producer Lamar. Pamoja na judge au teacher vocal trainer Eli Daddy. Nikwambie kazi ya wana kitivo ni kuhakikisha wanapiga kura ambazo zitakuwa zinachanganywa na kura za majaji, ili baadaye tukiangalia kura za yupi ambazo zimekuwa nyingi zaidi, kuna ambao wataendelea kuwepo katika mashindano haya na wale ambao watarudi nyumbani. Wiki hii ni wiki ambayo washiriki wote wa Epic Bongo Star Search watakuwa naimba nyimbo za Bongo Flavor. Nikwambie ni nyimbo zote ambazo zimehiti mwaka 2012, 2013. Lakini kabla sijafungua show hii, nikwambie hawa washiriki wote wa kike wamependeza vizuri kabisa tokea American Nails Hair Salon pamoja na Sheer Illusion. Washiriki wote wa kiume wamependeza kutokea The Esquire pale room ambayo iko Kinondoni. Moja kwa moja naomba nimkabidhi mshiriki wa kwanza on stage akiwa na chakra yake kwanza siku hii ya leo. Naitwa Amina Chibaba, naenda kuimba nyimbo ya Dyna, nivute kwako. Enjoy it. Nivute kwako, niwe wako milele. Nivute kwako, nivute baby. Nivute kwako, niwe wako milele. Nivute kwako, nivute baby. Najua unanipenda na mimi nakupenda wewe. Najua nakupenda na nangoja uanze wewe. Moyo wangu wakupenda wewe. Nivute kwako, nitoe upweke. Akili yangu ya kuwaza wewe peke. Nivute kwako, nitoe upweke. Endapo tasema utokataliwa, endapo tasema utofikiriwa, endapo tasema utakubaliwa, utakubaliwa baby. Nivute kwako, nivute baby. Teacher, Eli Daddy, unaonekana wewe ndio umetoa max nyingi zaidi, 0.6. Kwa nini? Yeah, kuna maendeleo sasa tofauti na wiki iliyopita. Kuna kitu kikubwa kimeongezeka kwake tofauti na mwanzo. Master J, vocals zilikuwa weak. Sawa. Performance ilikuwa weak. Vyote vilikuwa sio vizuri. Nafikiri attention yako yote ilienda kwenye gauni ambalo umevaa kuliko kazi ambayo ilikuleta kwenye stage. Tafuta kitu ambacho unavaa ambacho kitakufanya uwe comfortable. Hiyo jinsi ulivovaa, yani kama siwezi kukulaumu ni wewe, stylist ndio angebidi kuona kama labda hiyo nguo haiku ilikuwa na tatizo. Mimi sijaona tatizo, lakini she's right. Ulikuwa na wasiwasi kama utakanyaga uanguke. Naitwa Catherine Ntanga, nitaimba nyimbo ya Lina, ushafahamu. Enjoy it. Naomba unipende kiasi kile kile nikupenda. Rich Mavoko, naona umechelewa sana kunyanyua kura yako. Kwa nini? Amna. Nilikuwa tu najaribu kumcompare huyu na mwanzo. Toka nimeona uwezo wao uko sawa sawa.
Si dhani kama huyu ni Catherine ambaye tulimuona mara ya kwanza akachukua nafsi zetu akatufanya tunyanyuke kwenye viti vyetu kimawazo, pengine kama mimi kwa sababu mimi sikunyanyuka, alinyanyuka. Mimi tangia mwanzoni nilikuwa namwambia Chief Judge na Salama, huyu mtu sio. Kwa hiyo mimi sishangai kwamba unaboronga. Kusema na kweli sauti anayo. Hata wananchi watakubaliana na mimi. Wanaangalia sasa hivi. Kabla hujazima mic, inaonekana kama Salama anaonyesha kama yeye hakuepo katika watu waliokubali na Master J anasema yeye alimkataa. Kweli alipita kwa kura moja, inawezekana? Haiwezekani. Umefanya kazi nzuri sana. Asante sana, we're very smart guy. Naitwa Elizabeth Mukijambile. Leo nawaletea wimbo wa Lina na Amini, Umutima Gwange. Karibu tukamue. Umutima Gwange ni wewe. Umutima Gwange ni wewe. Umutima Gwange ni wewe. Umutima Gwange, naomba tujifunze kupenda. Tusiwe na doa. Ningeweza kukufunga kamba. Ningekuwa poa. Usiruhusu kura za ndio. Mimi simgombea. Mapenzi hayagawanyiki. Ukigawanya umejitakia. Hakuna ninachokosa. Nimejitolea hata kufa. Leo pesa hatuna. Tunalala tunamka. Tulilinde penzi letu mbele tusonge. Good entertainer, ana entertain vizuri, ame rock the stage, lakini kama ange work kone low zake, zile sauti za chini. Sauti ya kuimba unayo, mi napenda kwamba unaweza kuimba sauti za chini mpaka za juu, una octave nyingi sana, we ni bonge entertainer. Sante. Mi nafikiri kama bado una beep hivi. Sidhani kama watu wameshaona kile ambacho unaweza ukakifanya. Nataka ni dife na lamaa kidogo. Kama kuna kitu umebarikiwa ni hizo low zako hizo. Nikuwa nauliza kama mtu anashindana na mtu kama wewe atajisikiaje? Kwa sababu wewe ni mkali sana. Leo hii ninakuletea wimbo wa Adito, Tushukuru kwa Yote. Karibu tukamue pamoja. Mengi utasikia yakisemwa usaweke moyoni. Utaleza inatokea. Mambo ya ndani usaweke hadharani. Wengine amani tulonayo kidogo wanaiota hawana tena. Wengine pesa sio tatizo, vipigo kati yao upendo hakuna. Wengine amani tulonayo kidogo wanaiota hawana tena. Wengine pesa sio tatizo, vipigo kati yao upendo hakuna. Eni yetu sisi tushukuru kwa yote, tushukuru kwa yote na kupenda. Tushukuru kwa yote, tushukuru kwa yote. Mama, tushukuru kwa yote, tushukuru kwa yote. Na kujali, tushukuru kwa yote, tushukuru kwa yote. Ni siku nyingi, tumejenga mapenzi imara. Wapo wa wapendi, wameamua kujenga na hila. Wasilete maneno, na viapo wakatua pia. Ikawa sababu ya kutufanya na sisi kuyumba. Tushukuru kwa yote, tushukuru kwa yote. Na kupenda sana. I love you, my wife. Rich Mavoko, point in there. Kwa nene? Kiukweli, akusound vizuri. Kuna sometime kama nakuwa napayuka hivi kwa ushauri tu. Sidhani kama alikuwa anapayuka. Nafikiri katika watu ambao wamekuja ukiachana na Eliza na yeye, microphone technique anayefahamu vizuri kabisa. Mimi nahisi ameimba vizuri. Sina uhakika na style ya nywele. Lakini asante. Baloteri eti. Mimi nilipenda. Yeye ni performer, amezaliwa kuperform, anajitambua, anajijua. Umeimba vizuri. Umemiliki jukwaa, umeendana sambamba na nyimbo uliokuwa unaimba, ulikuwa confident. Nimependa sana sana sana.
Habari Tanzania, jina langu naitwa Fatma Omar. Leo nitawaletea wimbo wa Pipi unapokuwa mbali. Enjoy yourself. Nimechoka kusubiri na machozi kunitoka, kutwa nzima na kuwaza wewe. Nimechoka kusubiri hayo machozi hayo kunitoka, kutwa nzima na kuwaza wewe. Nina mawazo juu yako wewe, namba ya simu nimepoteza yako wewe. La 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 la, baby baby. Elidadi, Maxi ni tano. Fatma, pumzi, leo ulikuwa una struggle kulikweli. Kwenye miisho yote ni kwa nasikia kabisa unapata tabu kumaliza sentence. Unajua top 20 wote mnaimba. Kwa hiyo sasa hivi tunangalia kipaji cha mtu cha kuentertain. Umelewa? Yani ulikuwa unatuchoma masikio. Afu hauburudishi. Umebaki tu nywele zimependeza, nguo, viatu, that's it. Kiukweli leo Master J amemaliza shughuli yote. Ambacho nilikuwa naangalia ni gauni, viatu na nywele. Sikuwa nasikiliza wala kuangalia mtu ambaye anaimba. Ulivyo mrembo hivyo, ungekuwa unamiliki jukwaa. Yaani unajiachia. Tumia vipaji Mungu alivyokupa. You have a nice body. You look good. Ringa kama mwanamuziki, msichana mrembo mdogo, msanii. Ringa. Msaada pale unapohitajika ni mojawapo ya tamaduni zetu kama kampuni. Zantel, part of Etisalat. Jana rie nimekubali ashivue msichana wangu sababu najua kujilinda. Salama halisi, kama kweli unampenda utamlinda. Yeah, wajua unaweza kupata dakika 25 na message 300 kitaifa, megabytes 100 kwa kujiunga na Epic 500. Kujiunga yatakiwa upige nyota 149 nyota 09 alama ya rally. Hebu tuendelee basi kuangalia zile nyimbo tunazozipenda za Bongo Flavor. Habari Tanzania, mimi hapa ni Tofesti Godfrey. Leo nawaletea nyimbo ya Listen, imeimbwa na Bere 9. Enjoy yourself, thanks. Wakufuzi wengi, manguri wa mapenzi, ila misitaki nataka kwako. Wakufuzi wengi, manguri wa mapenzi, go. Oh oh, oh oh. Nitarizika baby, na penzi lako wewe, nataka kwako, oh oh.
nitarizika baby na penzi lako wewe nataka kwako oh oh listen now my baby listen now nielewe listen now my baby listen now nielewe nime fall in love baby fall in love oh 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 nime fall in love baby fall in love oh oh usio wimbo ila hii ni zawadi yako zawadi zawadi yangu ya mapenzi na ubashe kwako please baby please baby nitarizika wewe na penzi lako wewe listen now listen now Lama, umempa point nyingi sana, saba. I think I'm impressed kwa kutokana na vocal yake, alafu punch yake, yani yuko poa. Salama Jaber. Ni tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa na wiki iliyopita. Au sio, ina maana umechukua vitu ambavyo tumekuambia, umeenda umefanyia mazoezi na umevileta tena hapa kwenye stage. Yes. Naomba nikupongeze, umechagua wimbo mzuri, Sante. Umependeza, you look good. Sante. Wewe ni performer, umezaliwa kufanya hiyo shughuli. Asante sana kaka sana. Nakutakia kila laheri. Naomba kazi hapo hapo. Nimependa yani ulivyokuwa na interact na audience, ni kitu muhimu sana na umekifanya vizuri sana, hongera. Jina langu naitwa Francis Flavian. Leo nakwenda kuimbia wimbo wa Diamond unaofahamika kwa jina la Ukimwona. Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu. Yasha nipiga sasa, sina budi nielewe. Siwezi kung'ang'ania, wenda sio fungu langu. Japo ni shida ila, nitabaki mwenyewe. Oh ila, mpe shukrani kwa kuniumiza suraya. Mwambie mibazo motuti, na uguza kidonda changu. Na usisikia sirani, mwambie mapenzi mabaya. Tangari hai kairuki, asingetibu tatizo langu. Tunda tunda sina maneno sanga rumba moyo nani tunda tunda simchinitimie moyo nani tunda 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 sina maneno sanga rumba moyo nani tunda tunda eh ukimwona ukimwona mimi napenda sana mie ukimwona sina vingine zaidi yake ukimwona jamani mbona ameimba vizuri sana yani. Kiukweli hata hiyo nyimbo ambayo alikuwa anaimba yeye kanyonga noma yani. Nashukuru Mungu. Asante Mungu. Mungu akakujalia sauti. You are a great performer, una perform vizuri. Kila laheri kwenye BSS. Wimbo na sauti yako na style yako uliokuwa nayo havikwenda sawa. Naweza pia ikawa imesababishwa na hilo koti ambalo limekaa kama limetundikwa kwenye msumari. Salama na kusaga maneno wewe. Nashukuru. Seriously? Umependeza sana. Asante sana. Hilo koti Salama atavaa finali. Wewe utaona. Hongera. Asante. Hi, habari gani Mtanzania mwenzangu? Mimi naitwa Fra Charles Mwakabenga, ni mshiriki wa BSS mwaka 2013. Leo nakuja na wimbo wa Rich Mavoko unaoitwa Mapenzi. Chua mapenzi ya sasa, sipocheza kibao kata. Ana mapenzi ni hatari, yalimtesa na kaka, yalimtesa na bibi, yalimtesa na baba. Mimi nadhalau mapenzi, bora nicheze chakacha. Mana mapenzi ni uchizi, wazungu wanapenda rasta. Hivi mapenzi ni fumbo, au mapenzi ni tenzi? Wanapigana vikumbo, kwa sababu ya mapenzi. Yalimtesa na bibi, yalimtesa na babu, yalimtesa jirani. Yari mtesa kurani Sile mulingo nangani Sikuzi tena zipo sawa Daomba kwa masai Mani imekuwa para
zile bolingo na ngai sikizi tena zipo sawa na wabako masai acha nende nende bora ubaki peke yako acha nende nende japo shakuwehi yako acha nende One time, sir. Will you, baby, you marry me? I think you marry me. Sante sana. Sante sana. Richie, namwanya nyewe bwana. Richie, ulikuwa una smile mda wote. Sasa hivi umetoa max 5 chache kuliko wote. Hebu niambie kwa nini? Mimi nimependa kwa sababu tu ameimba nyimbo yangu, nilikuwa na smile. Unajua eh? Ni kitu kikubwa kwa sababu mtu mpaka anafikia tu kuimba nyimbo yako hapa ni kitu kikubwa unajua. So kwamba ameimba vibaya. Sawa. Salama Jabe. Nafikiri ilikuwa kila sehemu. Yaani sio kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kifanyike hivi ambavyo hivi ndio ambavyo kinatakiwa kiende. Haikwenda hivyo. Ilikuwa kila sehemu. Haikuwa pretty. It was just there. Mimi naomba nikupongeze. Mimi naona umeimba vizuri, umeperform vizuri, umependeza. Mimi sina tatizo lolote, kwa hiyo sielewi sikubaliani kabisa na Jaji Salama. Richie Maboko, seriously? Ah, umemind nini? Umefanya vizuri sana sana sana. Wewe competition kubwa sana na Maboko sasa hivi. Shukuru sana. Hi, Nita from Kwama, and I'm going to watch Ghana Star Abu Insha Ramadan. Welcome. Ni waje msoniheshimu. Heshima yangu naomba Mola kanijalie nidhamu. Si kama naogopa. Kinisalimu tawajiepo. Kusunia ubaya Mungu atanilinda mja wake mwenyewe waje mtaona haya ubaya uharibu mwisho wake yaliyopita kwangu mimi yote sindwele mimi naangalia yajayo wema wangu naomba Mungu baki ule Lamana ono umetua pointi nane. Toni yake na umuimbo alochagua vinaendana na yeye. She nailed it. Na hisi nimesha mpata shoga ambaye ataweza kumsaidia kusuta watu wangu ili watatu kule mtaani. Leo nimekubali. Asante. Umechagua wimbo mzuri, unaendana na wewe na umeutendea haki. Umejigundua. Na mara napenda jinsi alivyokuwa anacheza. Na Watanzania wengi wanaume wanapenda huyu alivyokuwa anacheza. Umecheza vizuri inavyotaki kucheza. Watu wanapenda. Hebu fanya kidogo tena. Lama. Lama anajifanya anaumauma. Sema ukweli. Ameimba vizuri ndio, amependeza, amecheza vizuri. Vitu unavyovipenda wewe Lama. Nakujua siku nyingi. Asante sana dada. Asante. Habari wa Tanzania, naitwa Joseba Mateka. Leo hii naimba nyimbo ya Yaya iliyoimbwa na Lady JD. Yaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yaya eh. Oh, Yaya.
oyaya, oyaya. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yaya eh. Oyaya, oyaya, oyaya. Huyu kijana mwenzetu, kila siku tuko naye maskani. Anakula ofa za watu, anapoishi hata hapa julikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuaye anavyosuga, anavyopita, si umdhaniaye. Na afanani kabisa na fiksi anazofanya, akidanganya kwa kina, unaingia kingi, unafata, kumbe ana hela longo longo nyingi. Yaya unaishi wapi, kwani jina lako halisi nani? Yaya Elidadi, Max Tano. Da. Jose basi kutegemea kuona hichi ulichokifanya sasa hivi. Master J. Boring. Kaboa. Yuko kama maji, doro, hamna kitu. Kwangu mimi alikuwa na sound kama mtu ambaye anawahi sehemu. Labda hiki sio kitu ambacho ni cha mwisho kufanya kwa siku hii ya leo. Hasa kama hawezi kuwa serious hapa na kufanya vile anavyotakiwa kufanya, sio atenda kufanyia wapi? Labda kwa Yahaya ambaye hajulikani anaishi wapi. Labda siku ya leo sio siku yako. Kila mtu ana siku yake. Huyu waliomuona wewe leo sio wewe. Na ninajua unaweza. Kwa sababu haujafika hapo kimakosa. Asante. Asante. Ingekuwa ni wewe ningekwambia kitu, mwambie salama, ungemwambia nini? Thanks. Faraja hii ni msimulie nani? Oh, dunia hii yote humo kiganjani. Uhuru huu usio na kifani. Maneno haya umbiki kinywani. Zantel, part of Etisalat. Bila pati yako. Salama tatu bomba. Furaha zaidi. Kinga imara. Karibu tena. Hii ni Epic Bongo Stars cha mwaka 2013. Tumeshaona washiriki 10. Sasa hivi bado washiriki 5. Hello Tanzania, this is Joseph Kura. Naimba jimbo IT, inaitwa Vifutundu. Enjoy yourselves. Oni oni na ingia, nasirejesha salamu.
mlango alopitia kupita mimi haramu. Najua mna hamu kundi kwenu tunu wenye akitimamu kugombana kwa kesumu. Mna zambi baka shetani anajiuliza mnataka kumpita eh? Ao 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 wajua jua kusema. Ao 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 wanasema ya somana. Ndio maana wapokewi kwa sababu wamelana. Hapo sae, hapo sae, hapo sae, hapo sae. Huyo alikuwa ni Joseph Kula. Umependeza tokea wapi leo? Uni Mixon Amos. Kile alichokifanyia kazi na hicho alichokuja kufanya sasa hivi nadhani alikuwa ameona wenzake walichokifanya huko, wanasikia huko. Huyu amefanya vizuri basi naye anataka kupitiliza sasa afunike. Sasa badala ya kufunika ndo anavuruga kabisa. Haikuwa nzuri. Umeimba nje, obviously umeimba flat mwanzo mpaka mwisho. Umejitahidi. Joshua Kahoza hapa na imba wimbo wa Amini ni wewe. So usitoke, kaa hapo hapo angalia anafanya nini. Stori yangu nishakwambia, nilishowahi kuumizwa. Nikayumba na dunia kwa penzi la dhuruma. Nashukuru alipenda sana, karibu kwenye yangu dunia. Aliniacha kwenye jangwa, sina hata maji. Nikajiita mkosaji, si mara ya kwanza hii. Penzi letu lilipea, limebaki sorry. Kila neno lomwambia, alikubaki kichwani. Sasa ni wewe, unanifanya naima. Ni wewe, sijakosea kupenda. Ni wewe unanifanya rahema. Ni wewe unanifanya naimba. Ni wewe sijakosea kupenda. Ni wewe unanifanya rahema. Nilipokufuata nilikwambia, hata mateso utoyasikia. Bila kuwaza ukanipokea. Huyo ni Joshua. Joshua mpendeza tokea wapi leo? Nimependezwa na German. German. Anaimba falsetto sana. Alafu wimbo nadhani ki yake na yeye vilikuwa kama vile utata kidogo. Umeimba vizuri lakini kwenye upande wa burudani umeboa. Unasimama tu kama mti. Labda nijaribu tu kumuelekeza yule bwana jinsi alivyokuwa amesimama pale, ni kama nyama iko bucha afi imetundikwa kwenye ile hook. Amesimamishwa hivi, nyama haiendi huku wala haiendi huku. Asante sana. Mwaya, umejitahidi, lakini leo unaona ulikuwa na wasiwasi kidogo. Labda mwenyewe unajua issue ni nini, lakini wewe ni mkali na kujua. So mbaya sana. Jina langu naitwa Kennedy Gideon Mbago. Siku leo unaenda kuimba nyimbo ya Steve R&B ya Jambo Jambo. Nasema jambo jambo mama, habari gani nzuri sana. Ukiniacha nitaumia, mwezio nishakuzimia. Nasema jambo jambo mama, habari gani nzuri sana. Ukiniacha nitaumia, mwezio nishakuzimia. Huzuni wako umenifanya niwe nawe girl, niwe nawe kabisa. Tabia ndo imenivuta niwe karibu, moyoni niwe na furaha baby, na furaha baby. Hakuna tenitenganisha, nitenganisha niwe nawe barima. Ni Mungu peke anaweza, anapenda sote tuwe na furaha baby, na furaha baby. Without you, without you, no Steve R&B. Without you, without you, nothing I can be. Without you, without you, without you, baby, nothing I can be, yeah.
you. Thank you so much. Kennedy. Ndio. Umependeza tukia wapi leo? Leo nimependeza kutoka Models Collection. Models Collection. Ndio. Nilitegemea atafanya vizuri, sio hiyo picha ambayo ameimbia inamtesa hasa kwenye chorus. Wiki iliyopita ulivyoimba wimbo wa Flavor, Noah Baby, ilikuwa mbaya. Lakini wiki hii nahisi ulirudi ukajipanga alafu ukaja tena. Haikuwa mbaya kama wiki iliyopita, lakini still siwezi nikakufananisha na watu kama wanne watano waliopita. Unajiamini kwanza. Asante. Una muonekano mzuri. Umeelewa? Asante. Na ni performer mzuri kwenye stage, lakini bado haujajitambua. Kama uwezi kufurahisha majaji, furahisha audience. At the end of the day, kazi yako katika maisha yako itakuwa sio unanifanyia mimi Rita Paulson muziki, utakuwa unafanyia Watanzania, audience, watazamaji, mikoani, nini nini. Kwa hiyo wewe usipambane na kufurahisha majaji au kitivo au kitovu. Pambana kufurahisha hawale. Asante sana. Anaitwa Maina Tadei, naenda kuimba wimbo wa majanga kutoka kwa mwanadada Sinura. Enjoy the show. Mama yuko hoi, mama tupeleke hospitali, dokta nataka salari. Pigwa nimepigwa mie, polisi kawai, yeye kiba umegeziwa mie. Pombe nimenua mie, kule wakalewa yeye, ugo vikazisha yeye. Kijijini nimtoe mie, kumlisha nimlishe mie, jeuri afanye. Umependeza tokea wapi? Maina. Mimi nimependeza toka Amina Design. Anajua ku entertain jukwaa. Asante. Sikiliza, amna kitu hapo, ajui ku, yani kuimba kaimba ovyo, sema mauno mengi sawa. Na hii CJ ana point kubwa sana. Lakini Lama pia ana point. Kwa sababu mwisho wa siku ni ku entertain, sio? Ingawa tuko hapa kwa ajili ya kujaji sauti na vitu vingine. Samani, surali yako imechanika kama ujaona. Na kutania. Asante. Hii ni entertainment industry. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanyia kazi, kuna vitu ambavyo hatuwezi kuifanyia kazi. Sauti tutaifanyia kazi. Mashallah. Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mandela Nicholas, ni mshiriki wa EBSS 2013. Leo nakwenda kuwaimbia wimbo wa Tupogo kutoka kwa Omi Dimples. Enjoy the show. Tunachopata ni chetu mina yeye tu. Kiwe kidogo, kikubwa ni majaliwa. Hata kama kidogo, kikubwa ni majaliwa. Ila mini nae. Tupogo, aha, bado tupo. Bado niko nae. Tupogo, aha, bado tupo. Anasema mini nae. Tupogo, aha, bado tupo. Aha, muna bado niko nae. Aha, wale sema sita dumu nae. Aha, ona sema mini nae. Tupogo, aha, baro tupo. Aha, baro niko nae. Tupogo, aha, baro tupo. Mama bezi na bezi na wo. Papa bezi na bezi na wo. Bora bora versin me, the way we sings like tomato. Bora bora versin me, the way we sings like tomato. Anywhere we down with the song we love, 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 anywhere we down with the song we love, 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 love,
Huyo alikuwa ni Mandela Nicholas. Mandela, unapendeza tokea wapi leo? Leo nimependeza kutokea Models Collections. Ameweza kuentertain lakini kuimba. Mandela, mimi sio shabiki yako. Lakini kwa sababu kila siku jinsi zinavyozidi kwenda, naamini kwamba hiki ni kitu ambacho unataka pengine kuliko kitu chochote duniani. Wewe una kipaji tayari kwamba you are performer. Ndio maana watu walikuwa wanakushangilia. Umechagua wimbo mzuri, umeperform vizuri na personality yako was on point. Thank you. Wewe ni wale watu ambao kama vile wanaoimba ragamuffin, wewe ni mtu kama vile Chameleone anavyoimba. Hicho ndio kipaji ulicho nacho wewe. Unaona? Ukifanyia hiyo kazi na naomba teacher akusaidie kujitambua wewe ni wapi unaweza kufika, wapi uwezi kufika. Ule wakati wa pressure kupanda, pressure kushuka ndio umewadia. Ni nani kati ya washiriki hawa atarudi nyumbani leo? Lakini kizuri ni kwamba washiriki hawa walipata nafasi ya kupima afya zao pale AAR na madaktari kusema kwamba wako vizuri na afya zao ziko sawa kwa mashindano haya. Baada ya kucheki uzito wao, pressure zao, tukakuta wote wako salama. Na zoezi imeenda vizuri. Tumewashauri sana kwenye mambo ya lifestyle, kula vizuri, to relax, na akafundisha kidogo kwenye stress management. Na wote nafikiri wataendelea vizuri na zoezi watafanya watafaulu vizuri. Unapohitajika ni mmoja wapo ya tamaduni zetu kama kampuni. Zantel, part of Etisalat. Tupo na washiriki 15 lakini washiriki 7 ambao mnaona wamesimama mbele wenzao wako kwenye danger zone. Ni kutokana na max chacho walizozipata wiki iliyopita. Wiki hii upo uwezekano wakaendelea kuwepo katika hatari, au wengine walifanya vizuri wakaweza kujingamua kutoka kwenye hatari. Hebu tusikilize kutoka kwa majaji wetu. Salama, katika watu hawa 7, nani ameweza kujitoa kwenye danger zone na ni nani kati ya wale ambao wako safe side wameingia kwenye danger zone wiki hii? Wiki hii watu ambao wamefanikiwa kutoa kwenye danger zone ambao wako mbele hapa ni Furaha na Fast. Furaha na Fast, naomba mrudi nyuma tafadhali. Na wiki hii ni nani ambaye ameingia kwenye danger zone ambaye ataungana pamoja na hawa ambao wako kwenye danger zone tangia wiki iliyopita? Watu ambao wanaingia kwenye danger zone wiki hii ni Amina,
na Mandela. Kweli natumaini hii haikuwa rahisi kwa majaji wote. Chief Judge, Madam Rita, watu hawa walikuwepo mbele yako wote wapo kwenye danger zone. Na wiki hii kuna ambao wataaga mashindano haya. Una chochote cha kuongea kwao? Mimi nataka tu kuambia kwamba haya ni mashindano na sio kwamba hawawezi, lakini lazima tumchague mshindi mmoja na top 10 ni wale wale watabidi wawe top 10 na we have to get, you know, nasema best out of the best. Asante sana madam. Wakati sasa umefika. Kati ya washiriki hawa saba walikuwepo mbele yangu, mbele yako wewe, kuna washiriki ambao wataaga mashindano haya usiku huu wa leo. Kwenye meza kuu ya majaji, Master J, Tombo, tuambie washiriki gani ni nani anayerudi nyumbani leo. Msanii wa kwanza ambaye leo ana rocha ni Fatma Omari. Fatma alikuwa ni mshiriki kutokea Dar es Salaam. Hebu tuone historia fupi ya Fatma katika EBSS mwaka 2013. Baby. Top 20 baby. Hongera sana. Kuanzia sasa ninachoomba ni kura zenu. Kama unatumia lugha za watu jua kuzitumia, uzitumie kama inapotakiwa. Sasa hivi na mpango nikirudi nyumbani nifikirie labda kujipanga tena kuhusu muziki. Mshiriki wa pili ambaye anaaga mashindano ya BSS 2013 ni Joseph Kula. Joseph Kula yalikuwa ni mshiriki kupitia ticket ya Arusha. Hebu tuangalie historia yake katika EBSS mwaka 2013. Mpenzi dunia mebadilika. Very nice. Weni mama wabana manje. Wote mefanikiwa kuingia top 20. So happy that Mepatika magasene Panyoso nizezali. Safari nafiki ndo imeanza. Wataona kwa mbali na uwezo na uchaguzi wa nyimbo ndo menifairisha. Nitawaonyesha kwa mina juu. Mshiriki watatu ambaye anatuaga siku ya leo kwa mujibu wa kura ni Catherine Mtanga. Asante sana kwa mshiriki. Catherine Mtanga yeye pia ni mmoja kati ya washiriki ambao walikuwa wanawakilisha kupitia ticket ya Dar es Salaam. Tuangalie historia yake fupi katika EBSS. Roho yangu inaumia. Hey. Una sauti nzuri sana. Lakini swaga, swaga. Hongera, top 20. Naamini kwamba licho nacho mimi sio wote wanacho. Sikudhani kama safari yangu ingeishia hapa, lakini hata hivyo nilikuwa tayari kwa kila kitu. Faraja hii ni simulie nani. Dunia hii yote humo kiganjani. Uhuru huu usio na kifani. Maneno haya umbiki kinywani. Usije kuja kuhamaki.
Zantel, part of Etisalat. Mshiriki wa nne kwa leo ambaye anatuaga. Ni Joseba Mateka. Joseba Mateka naye pia ni mshiriki ambaye aliingia kupitia tiketi ya Dar es Salaam. Tuangalie historia yake fupi katika EBSS. If I could go back and change. Joseba, hongera, umefanikiwa kuingia top 20. Kinachofuatia nadhani kwangu mimi ni kukamua. Yani anaimba tu huko nyuma wakati anafua nguo. Sijaishia hapa, nitaendelea. Kati ya washiriki saba walikuwepo kwenye Danger Zone, washiriki wa nne tayari wameshaaga usiku wa leo. Na washiriki watatu bado wako mbele yetu. Master J amebaki, kuna mshiriki mmoja tu. Kati ya nyie watatu mlobaki ndo ataaga mashindano haya. Mshiriki kwa wiki hii ambaye anatuaga ni Kennedy Gideon. Kenneth, yani mshiriki ambaye ameingia kupitia ticket ya Dar es Salaam. Hebu tuone historia yake fupi katika EBSS mwaka 2013. Welcome to the Altair, California. Daliwa. Umefanikiwa kuingia top 20, hongera sana. Zaliwa kwa sababu ya music. Andu baby so walele. Sawa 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 le. Kwa mimi ulikuwa kama unalima. Watu wangu wasikate tamaa. I'm still king. Na sasa twende tuwafahamu wawili ambao ni wild card. Wawili hawa watajiunga pamoja na hawa kumi bora wiki ijayo. Marafiki wanahoji kwamba wewe utanipa nini? Tuko hapa na majaji wangu waheshimiwa, tunasikiliza nyimbo za watu ambao wamejirekodi kupitia IVR ya Zantel kuweza kutafuta nafasi au fursa ya kuingia kwenye BSS. Yes. That's nice. She sounds so good. I hope she looks as good though. Niko radhi kufanya lolote. Hi, jina langu naitwa Melissa John, natokea Ukonga. Napenda kuimba, kucheza, kuogelea, kula kuku, and especially kuimba. Kama ile njia yako enda. Mimi naitwa Raymond Venus Kaswaga. Nina umri wa miaka 27, ninatokea Boko, Dar es Salaam. Vitu ninavyovipenda, napenda kusikiliza muziki, napenda pia kusoma novels, lakini pia napenda swimming, kuogelea. Na hii ndio kumi bora ya Epic Bongo Stars mwaka 2013, ambao ni Furaha Charles, Furaha Mkwama, Francis Flavian, Fast Godfrey, Joshua Kahoza, Emmanuel Msuya, Mandela Nicholas, Maina Tandei, Amina Chibaba, Elizabeth Mwakijambile. Ladies and gentlemen, umeweza kuwaona leo washiriki wetu wapya wawili. Na wiki ijayo tutakuwa na washiriki 12. Ikiwa ni wewe Mtanzania mtazamaji wa Epic Bongo Stars, utaanza kupiga kura kwa mshiriki umpendaye. Kama umekosa kipindi cha leo, usikose kutufuatilia hapa hapa TPC One kila siku ya Jumatano saa 8 kamili mchana. Lakini vile vile pia unaweza kutufuatilia kupitia page yetu ya Facebook, YouTube na Twitter. EBSS 2013.
13. Kamua. Zantel, part of Etisalat.